ikiwa imezingatiwa ni neno la shukrani kwa Mungu Mwenyezi kwa kutujalia baraka hii ya kusali misa pamoja tukiwa katika kipindi cha Majilio na Jumapili ya 3 ya mwaka A. Napenda tumpe Mungu shukrani kwa zawadi hiyo, kwa upendeleo wa pekee aliyotujalia siku hii ya leo. Tumshukuru Mungu. Mshukuru sana bali kiongozi kwa kuwatangazia misa hiyo, na pia kwa busara na hekima yake ya kichungaji akaunganisha misa mbili ili tuweze kusali pamoja tukiwa wengi zaidi. Nakushukuru sana Baba Paroko, asante sana. Niwashukuru sana nyinyi kwa uwepo wenu, na washukuru sana kwa uwepo wenu. Ninaamini kwamba sio wote wamefika misa, wale wanaokuja misa ya kwanza na ya pili, lakini basi naona namba ni nzuri, mmewakilisha wengine. Asanteni sana kwa kufika. Sasa mada kuu ya siku ya leo, somo kuu la siku ya Jumapili ya leo ambalo ningeomba tena mtoke nalo ndio hilo la furaha. Furahini daima. Nasema tena furahini. Ni Mungu anasema hivyo. Ni Kristo anasema hivyo. Kwa nini tuwe na huzuni? Kwa nini tuwe na uchungu? Kwa nini tuwe na maelekeo ya kukata tamaa? Ni kwa nini tumeachwa yatima? Hapana. Tunaye Mungu, tunaye Yesu anayetupenda sana. Kwa hiyo ndugu zangu, cha maana ni sisi tujiweke katika hali hiyo ya kupokea hiyo furaha. Furaha ya Yesu kwa hakika 100% iko na sisi. Sisi basi tuendelee kujitahidi kuwa katika hali ya kuwa na imani ya dhati kwa Mungu, kwa Yesu. Hali ya kuwa na matumaini ya dhati. Lakini pia hali ya uvumilivu. Maisha yetu yanadai uvumilivu. Sio kila kitu tunachotaka tunakipata mara moja tu. Hapana. Ni lazima tudumu katika imani hai, matumaini hai na uvumilivu hai. Na pia daima tukiwa tunaimba ndani ya moyo wetu, ndani ya mioyo yetu, mapenzi ya Mungu yatimizwe kwangu. Mapenzi ya Mungu yatimizwe kwangu. Si kama ninavyopenda mimi, lakini kama Mungu Mwenyezi anavyopenda. Hiyo ndio ilikuwa sala ya Yesu. Na sala ya Yesu ni sala ya kanisa, ni sala ya kwetu. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo tuwe na imani isiyohangaika. Imani isiyo na makando, inayoelekea tu nafsi ya Mungu, inayoelekea tu nafsi ya Yesu, na ni hapo tu. Tukiwa hivyo, tusiwe na wasiwasi hata katika mateso makubwa, hata katika changamoto kubwa, hata katika maumivu makubwa, hata katika changamoto ambazo kidogo zinaelekea kutuyumbisha. Hatutayumba kwa sababu tuko imara katika Mungu. Tuko imara katika Yesu. Tutasema ndani yetu, mimi na Yesu, mimi na Mungu, namngojea Mungu. Mungu atatenda tu. Mungu ananipenda. Mungu hawezi kuniacha. Mungu anasema nisiogope, na mimi siogope. Kwa hiyo ninaomba tujiweke katika hali ya kupata hiyo furaha. Tusiseme tu furahini daima katika Kristo, na alafu nasema tena furahini, lakini sasa je, umejiweka katika mazingira, katika hali ya kupokea hiyo furaha ya Mungu, furaha ya kiinjili, furaha ya kiwokovu? Basi ndugu zangu, tujitahidi sana. Na baba Paroko pamoja na kamati tendaji, niwaombe sana matendo haya matakatifu ambayo tunayafanya sana huku jimboni katika kipindi hiki cha mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei 2025, pamoja na sinodi ya kwanza jimbo Katoliki Moshi 2023-2026, na mazoezi mengine mnayofanya hapa kila siku asubuhi, misa takatifu, maungamo na nini, yatusaidie sana. Lakini niwaombe muwe na ushiriki hai katika mazoezi ya kiroho yanayotolewa daima. Tujinasue, na neema ya kujinasua iko tu kwa Mungu, msaada wa kujinasua iko tu kwa Mungu. Turudi
kwa Mungu, turudi kwa Yesu, turudi kwa kanisa Katoliki, tuwe waaminifu katika mazoezi matakatifu ya kanisa Katoliki, sala, imani, kujiepusha na mazingira hatari, kufunga, kuwa tayari kuhudhuria jumuiya ndogo za Kikristo. Hayo mambo yote yanayozungumzwa katika sinodi. Mazoezi haya yote mnayoandikwa nayo katika hii sinodi ya kwanza iko Katoliki Moshi, na katika mazoezi yote ya mwaka mtakatifu yawasaidie sana kweli. Baba wa kiroho, kama kitendaji, itakuwa sio sawa kwamba kweli tumahangaika ili katika kipindi hiki cha sinodi 2023-2026 na katika mwaka huu wa jubilei kuu 2025, halafu tunamaliza vipindi hivi, halafu nakuta tuko pale tu. Si vizuri. Tutamwambia Mungu nini? Kwa sababu kanisa limetoa nafasi. Kanisa limekuita, limekualika sana. Kanisa ni sauti ya Yohana Mbatizaji kwa siku hii ya leo. Kuna sauti inayolia katika kanisa. Nimekuita tena na tena, urudi kwa Yesu, urudi nyumbani kwa uaminifu kamili katika kanisa Katoliki kama ulivyoweka ahadi. Kumbe ndugu zangu, niwaombe sana, ni kipindi cha neema, ni kipindi cha baraka za namna ya pekee, ni kipindi cha wokovu. Mtakatifu Paulo anatuambia hii ndiyo siku ya wokovu. Sasa ndiyo saa ya wokovu. Tujibandue, tujinasue kule tulikokamatwa, na misaada ya kanisa ya kutusaidia tutoke humo imo. Kanisa linahangaika kweli. Ndio hayo mafundisho ya kipindi hiki, ndio hiyo mialiko ya kukimbilia sakramenti za kanisa zaidi, hasa sakramenti ya kitubio na kanisa Katoliki na sakramenti ya ndoa. Hapa kuna masuria hayakosekani. Baba Askofu, yametanda kila mahali haya, yaani kutanda kila mahali na kipindi kwa dini. Ni lazima yatoke tu, si mtindo wa maisha. Yaani ni kitu kipya kimeingia kwetu, hatukuwa tunafahamu masuria ni kitu gani. Kilikuwa kinakimbiliwa kweli, tulikuwa yaani watu wanakimbia mbali kabisa na hali na hiyo. Siku hizo naikumbatia, ni lazima itoke tu. Kumbe ndugu zangu, niwaombe tutumie kipindi hiki vizuri ili tuweze kupata hiyo furaha ya mkombozi wetu. Hatuwezi kuifurahia tukiwa na makandokando ya ulimwengu. Ni lazima tujinasue, tumwambie Yesu sisi ni wako, na kwa msaada wako inawezekana kabisa tukawa kwa kwako. Tukianguka tena tunakimbilia kwako kuomba msaada, utusimamishe tena, maana wewe una uwezo. Kumbe hilo naomba sana mlifanye ndugu zangu. Kipindi hiki ni kipindi kitakatifu sana, ni kipindi cha wokovu kwetu. Lakini pia nitumie nafasi hii niwashukuru sana kwa mambo mazuri yanayoendelea hapa pamoja na padri wenu. Nyumba ya mapadri nasikia ni karibu pia tukaibariki ili mapadri waingie huko. Nafikiri itakuwa ni nyumba ya kwanza orofa 2 huku ya Materuni. Hongereni sana kwa kujenga nyumba ya orofa 2 kwa mapadri wenu. Hongereni sana. Nafikiri sasa takapoifungua hapa kutapaswa kwa mapadri 2, maana kapadri kamoja tu orofa 2 atakaje. Naamini hiyo itakuwa pia ni namna ya kumsukuma askofu jimbo alete wale mapadri 2, sio kwa frateri, mapadri 2 akae hapo. Sasa usali basi ifunguliwe, lakini pia nipende kuwaomba hayo matangazo. Kwenye jimbo letu kuna mambo mazuri Mungu anavyotupenda. Jimbo letu la Moshi Mungu anatupendelea kweli. Yaani kwa wiki moja tunapata tutapata mashemasi, na wiki hiyo tunapata mapadri. Mashemasi 15, mapadri 16 kama watatokea. Sasa ni baraka kubwa sana. Niwaombe na kualika tuombee sana hawa vijana wetu. Hawa mafrateri watakopa mashemasi bado wako seminarini. Wataingia kwetu tarehe 26 mwezi huu na watafanya mafungo hapo ya ushemasi, na watapata ushemasi tarehe hiyo
5 kama mlivyotangaziwa. Lakini mashemasi hao 15, 16, 17 hao wako jikoni tayari, walipata ushemasi tangu mwezi ule wa 7, na sasa hao ndio Januari tarehe 8 watapata sakramenti ya upadre. Tuwaombee hao vijana wetu waweze kuvuka, wavuke wote. Tuwaombee wote pamoja na hao mashirika, wavuke wote, lakini pia tuwaombee neema ya kuingia kwenye hiyo hali ya maisha kwa uaminifu kamili. Lakini pia niwakumbushe, nisisitize hadi ametaja, lakini hiyo jubilei hiyo ya vyama vya kitume na mashirika ya kitume ni muhimu sana. Kila parokia ni lazima itoe wajumbe 6, kila parokia wajumbe 6 wakwenda kwenye hiyo jubilei ya vyama vya kitume. Kumekuwa na jubilei mbalimbali katika mwaka, unaona ni katika ile kwenye kanisa linahangaika. Yesu anahangaika na sisi Yaani mwaka wa jubilei kumekuwa na jubilei ya makundi mbalimbali. Mapali tumefanya jubilei, watu wamefanya jubilei, ikaja jubilei siku ya wajane, ikaja jubilei imekuja jubilei ya wanani wale wenye ulemavu tumeiadhimisha juzi tu Jumamosi iliyopita. Tukafanya jubilei ya wajane, tukafanya jubilei tena ya jubilei ya vyama vya kitume, ndio hii tunayokuja ya vijana. Tayari tumeshafanya vijana wote. Sasa ni ya vyama vya kitume pamoja na mashirika ya kitume. Sasa hapa mnajua ni wenyewe wako wengi, kuna vyama vya kitume na mashirika ya kitume. Kumbe hapa ni lazima sasa mtoe watu 6. Katika watu 6 kutakuwa na wawakilishi ambao wanatoka vyama vya kitume na mashirika ya kitume yaliyoko hapa. Labda 3 kutoka vyama vya kitume na 3 kutoka mashirika ya kitume. Lakini uzuri ni kwamba wanatoka Materuni. Kwa hiyo watakwenda kule Kilema. Na baba paroko ni kuombe usimamie, lazima waende. Yaani wasaidieni pamoja na kamati tendaji, muhakikishe kwamba wamekwenda na wawahi kule saa 3. Kwa hiyo mtafika pale ile barabara inatokea kule Marango, inafika mpaka hapa Kilema, inateremka Kilema, parokia ya Kilema hapa, na nyingine inaenda Maua. Kwa hiyo ninyi mtasimama hapa, ndipo utakapoanzia maandamano ya kwenda kwenye lile kanisa la Hija la Bikira Maria mama wa Lourdes ambayo ni Kilema. Kwa hiyo tunawaomba sana mfike watu 6 kutoka hapa. Tumesema ni parokia 6. Ni watu 6 kutoka kila parokia teule na katika kaplani. Kwa hiyo kujumlisha ni watu wengi sana, kwa watu karibu 1000. Na mimi ndiye ambaye nakuwa kweli ninapokea mimi hayo mahujaji ya matumaini. Kwa hiyo naomba nyinyi vyama vya kitume na mashirika ya kitume muende mkashiriki katika hizo neema za mwaka huu, na pia mlete kwa wengine. Basi napenda niwatakie heri na baraka za Mwenyezi Mungu katika maandalizi mazuri ya kipindi hiki cha majilio. Lakini naamini hapa ni karibu, hakuna sababu ya kuwatakieni Krismasi njema. Krismasi tutakuja tena. Tumsifu Yesu.